naitwa Reverend John Mugongo. Na mimi naitwa Reverend John Mugongo wa Kenya Assemblies of God Elburgon, ambaye leo kulikuwa na mkutano wa kuandaa wa ibaji ambao ulikuwa mzuri zaidi. Na inasaidia, tumesaidika juu ya kupiga keyboard, juu ya uongozaji wa nyimbo, na hii imekuwa manufaa makubwa kwa walimu ambao wamekuwa kutoka Nairobi. Pia naombea zaidi wawe na maisha mazuri na kufundisha vizuri, na pia hata kuwasikia wakifundisha, tafadhali wale katika kanisa lako ni watu ambao wako wanasaidia makanisa yetu au makanisa mengine yote, si wa dini ina fulani, hawa si wahubiri dini, hawafundishi dini, wanafundisha juu ya Mungu wetu aliye mbinguni. Kwa hivyo hasa ni vizuri sana. Nasema Mungu awabariki sana kwa kuja kwao. Kwa mkutano mzuri zaidi na zaidi na zaidi. Mungu awabariki. Asante. Amen.